kudumu. Waziri wa huduma kwa umma, masuala ya jinsia na vijana, Profesa Margaret Kobia, ameendelea na ngonjera ya umuhimu wa elimu ya kiufundi kwa maendeleo nchini. Profesa alizungumza kwenye hafla ya kufuzu kwa vijana waliopitia mafunzo ya kiufundi eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, ambapo viongozi wa kike wakiongozwa na mwenyeji wao mwakilishi wa kike Gathoni wa Mushomba walitetea nafasi ya wanawake kwenye jamii na siasa za taifa hili. Unaona wako na uniform. Sasa hii team ina kuna haja gani? Wazazi wauze shamba au kondoo au mbuzi ndio mtu aende university akuje na BSc au BA aketi nayo nyumbani. Badala ya kwenda kwa vocation training, kwanza sisi mama to change attitude, tuone vocation training is the way of the future. Hatutaki leadership ya wanaume kudecide vile nchi yetu itaenda mbele au nyuma. Kama utakuwa na prime minister, kuwa na deputy prime minister mwanamke. Kama utakuwa na president, kuwa na vice president mwanamke. Kama bado tunataka presidency, tutakuja tuombe, mkipenda mtatupatia, mkikataa mtatufukuza. Vile mlitufukuza. Ukweli ama si kweli? Na tutaomba, lakini kwa sasa tunasaidia Uhuru Muigai Kenyatta kutekeleza sera zake.